Karibu katika kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali kinachotangazwa na Tan Business Channel Online Television. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Leo nitazungumzia jinsi unavyoweza kufaidika na pia kutofaidika na kodi ya VAT, yani kwa Kiingereza wanasema Value Added Tax. Sasa bahati mbaya sana kuwa sehemu kubwa ya Watanzania pengine inawezekana hawaelewi hii kodi ya VAT. Sasa nimeona nizungumzie kwa sababu kwenye kipindi kilichopita niliongelea aina mbili za kodi ambazo biashara aina mbili za faida ambayo biashara inapata. Na nilisema hizo aina mbili za faida ambayo biashara inapata, ya kwanza inaitwa gross profit na ya pili ni net profit. Sasa hii gross profit inahusiana zaidi na faida inayopatikana baada ya kufanya mauzo ya bidhaa au huduma. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapo kwenye swala la gross profit ambayo ni faida inayopatikana baada ya kufanya mauzo ya bidhaa au huduma, kinachotokea ni kuwa unachukua fedha au mapato uliyopata kutokana na kuuza bidhaa au huduma, alafu unatoa gharama za kuuza au gharama za mauzo. Sasa kinachopatikana hapo tofauti yake ndio hiyo inaitwa gross profit, au kwa Kiswahili wanasema ni faida kubwa. Sasa ukiangalia katika hizo gharama kuna kitu kinaitwa Value Added Tax au VAT. Labda kwa kueleza zaidi ni kwa unapoenda kununua bidhaa yoyote dukani, angalia ile risiti unayopewa. Utaona kuna vitu vimeandikwa mle ndani, na huku mwishoni imeandikwa VAT. Sasa hiyo VAT ndio kodi ya VAT. Sasa kwa kawaida hii kodi ya VAT wenyewe TRA wanavyoita au mamlaka ya mapato na kodi ni kuwa ni kodi inayolipwa na mlaji wa mwisho, au wenyewe wanasema kodi ya mlaji. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa kama unanunua kitu au unakuwa umepata huduma ambayo inakuhusu wewe moja kwa moja, unatakiwa ulipe kodi. Na hii kodi ndio hii ya VAT. Lakini sasa katika hali ya kawaida utakuta kuna wengine wananunua bidhaa au wanapata huduma lakini haiwahusu wao moja kwa moja. Labda nijaribu kutoa mfano, pengine ndio utanielewa zaidi. Kwa mfano, wewe una duka lako la vifaa vya umeme. Sasa unapotaka kununua vifaa vya umeme, unakwenda kwa wauzaji wa jumla au mawakala wa bidhaa za umeme. Kwa hiyo unanunua kule. Sasa ukinunua utaona wanakupa risiti. Na ukiangalia kwenye hiyo risiti kuna sehemu imewekwa VAT. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kuwa hicho ulichonunua bei yake iko juu. Yaani kwenye hiyo risiti ile sehemu ya juu ndio inaonyesha hiyo bei ya hicho kitu ulichonunua. Lakini baadaye wanaongeza hiyo kitu inaitwa VAT. Sasa wewe kwenye kulipa pale hulipi bei ya kile kifaa peke yake, isipokuwa unalipa bei ya ile kifaa pamoja na hii kodi ya VAT. Kwa sasa unakuta hapo gharama inakuwa kubwa ambayo sio ya kwako, kwa sababu wewe sio mlaji wa mwisho, au wewe sio ndio unayekwenda kutumia hicho kifaa cha umeme. Kwa sababu wewe ukishanunua kutoka kwa huyu muuzaji wa jumla na wewe unakwenda kuuza kwa mteja. Kwa sasa hapo utaona kuwa unabeba mzigo ambao sio wa kwako. Kwa maana kwa unalipia kodi, lakini hicho kifaa ulichokinunua anayekwenda kukitumia ni yule mtu ambaye atakuja kununua kwako, ambaye ndio alistahili alipe hiyo VAT. Sasa inakuwaje? Ni kuwa kama tunavyosema ile VAT ni kodi ya mlaji. Sasa kiutekelezaji singekuwa rahisi. Kwa mfano, mtu unakwenda kununua kifaa cha umeme
alafu mwenye duka akuulize, wewe ndio utakaye kitumia au wewe ndio utaenda kuuza? Sasa hapo kungekuwa na udanganyifu na control yake sio rahisi, kwa sababu kila mtu angekwambia mimi sikitumii, naenda kuuza. Kwa sasa ili kuepusha haya mambo, TRA wameweka utaratibu, au mamlaka ya mapato imeweka utaratibu ambapo inaweza ikakufidia wewe hiyo hela uliokuwa umelipa kwa ajili ya kununua kifaa cha umeme. Sasa hii inabidi muelewe kwa umakini sana, kwa sababu usipofanya hivyo unaumia sana. Kwa sababu hebu jaribu kufikiria vifaa vyote ulivyonunua, kama wewe ni muuzaji wa vifaa vya umeme. Fikiria vifaa vyote ulivyonunua kwa mwezi mzima. Hebu chukua hesabu alafu piga ile VAT andika katika ile receipt ambayo umenunua. Sasa unaweza kukuta kama duka lako ni kubwa, unaweza kukuta linafika mamilioni ya pesa. Sasa hayo mamilioni ya pesa ndio basi tena umelipa, wewe umebeba huo mzigo. Sasa it's not fair. Ingawa sasa kimambo ya kodi wanasema sasa kama wewe ufahamu shauri yako. Kwa hiyo sasa wao TRA wanakwambia kama wewe unauza vifaa vya umeme na unauza vifaa vingi tu, basi nenda kajiandikishe kwao. Kwa hiyo unaandikisha kama wewe ni mwanachama wa VAT. Sasa ukishajiandikisha, kinachotokea ni kuwa unapata unafuu, kwa maana kuwa zile gharama ulizonunua za VAT, yani vile vitu ulivyonunua ambavyo ukatozwa VAT na ukajumlisha leseni kama milioni 3 hivi. Sasa katika hali ya kawaida kama hujajiandikisha, ina maana hiyo milioni 3 ndio imekwenda hiyo. Labda pengine wewe unaweza nao ukaipeleka kwa mteja, lakini sasa kuhalisia milioni 3 umelipa wewe. Sasa inapokuwa ni kwa kama umejiandikisha, kama hujajiandikisha milioni 3 imekwenda. Lakini kama umejiandikisha VAT, kinachotokea TRA inakuruhusu na wewe, kama ulikuwa umeuza vitu au kama umewauzia hao wateja na ukanani hizo VAT, ukachaji hizo VAT, wanasema unaweza ukazi offset, kwa maana kuwa kuna VAT inayotokana na wewe kununua bidhaa, lakini kuna VAT inayotokana na wewe kuuza bidhaa. Yaani moja unauza bidhaa, nyingine unanunua bidhaa. Kwa hiyo hizi unazi offset. Labda nielezee kwa kikamilifu hapo. Ni kuwa kwa mfano wewe sasa umenunua vifaa vya umeme vya shilingi milioni 1. Lakini hapo umeuza vifaa labda vya shilingi 500,000. Sasa wao wanachofanya ni kuwa badala ile milioni 1 ingekuwa katika ile akaunti ingekuwa imepotea. Sasa katika huu taratibu ni kuwa ile milioni 1 ambayo umelipa inapunguzwa na ile 500,000 ambayo wewe ulikuwa umeuza. Kwa hiyo sasa tofauti kati ya milioni 1 na 500,000 ndio pesa ambayo unachukuliwa kwa umelipa VAT. Kwa hiyo hapo unapata unafuu. Sasa kwa kifupi ni kuwa kama unafanya biashara ambayo ni kubwa, ni kuwa jiandikishe mamlaka ya kodi ili uwe umesajiliwa kama wewe ni mtu wa VAT au mlipa kodi wa VAT. Sasa ukishasajiliwa, kinachotokea ni kuwa kila mwezi unachukua zile risiti zote ulizonunua vifaa kutoka kwa hao wauzaji wa jumla. Zote unachukua na unaangalia VAT umelipa kiasi gani. Unajumlisha hizo zote. Sasa ukishajumlisha kwa mwezi unapata kiasi fulani. Alafu kitu kingine kinachofuata ni kwa na wewe unapouzia hao wateja wako unakuwa umechaji VAT. Kwa sasa ile VAT ambayo umewachaji wateja wako unaijumlisha. Ukishaijumlisha sasa ndio unakuja unatoa tofauti yake.
Kwa hiyo utakuta sasa ile tofauti ndio ambayo sasa wewe ndio inachukuliwa kwa ndio kodi uliolipa. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta tofauti yake inakuwa yani in your favor, kwa maana kuwa kwa mfano ulichonunua inawezekana gharama zake ni kubwa sana au thamani yake ni kubwa sana kuliko ulichouza. Sasa ukitoa hapo utakuta unapata negative. Kwa hiyo sasa hapo ina maana ni kama unakuwa unapunguza lile deni au unapunguza deni la VAT au inakuwa kabisa ulipi kwa huo mwezi unaohusika. Kwa hiyo sasa hiyo ndio faida ambayo unaoipata. Sasa kwa kifupi ninachotaka kusema, najua nimejaribu sana kusimplify, yani kuifanya iwe rahisi, lakini kwa utaratibu ukiwa na mtaalamu ambaye atakufanyia hizo hesabu, lakini wahasibu wanafahamu. Watakufanyia hizo hesabu ili upunguze makali ya VAT. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kuwa, labda nirudie tena mnielewe. Ni kuwa kuna kodi inaitwa VAT, Value Added Tax. Hii inaitwa ni kodi ya mlaji. Kusema kuwa kodi ya mlaji maana yake hii kodi analipa yule mtu wa mwisho anayefaidika na hicho kitu. Kwa hiyo kama ni kifaa cha umeme, hii kodi ni ya yule mtu ambaye kile kifaa cha umeme, kwa mfano amenunua labda niseme nini labda. Tuseme mtu amenunua feni. Sasa lile feni ambalo wewe sasa unalinunua, wewe sio utakayefaidika na hilo feni. Ila wewe utaenda kumuuzia yule mteja feni. Kwa sasa wewe unaponunua hilo feni unalipa VAT, na kwa kawaida hustahili kulipa hiyo VAT kwa sababu wewe sio mtumiaji wa mwisho. Hiyo sio kodi yako. Ila anayetakiwa kulipa ni yule anayekwenda kumuuzia feni. Sasa kwa kuwa wewe umelipa, hela yako itarudishwa vipi? Ndio hapo sasa kinachokuja kuwa ile hela uliolipa, kwa mfano sasa wewe umelipa VAT labda 15,000 kwa ajili ya hiyo feni ambayo umenunua, lakini sasa wewe hiyo feni unakwenda kumuuzia mteja. Kwa hiyo unapomuuzia unatoa risiti na wewe unaiweka ile 15,000. Sasa ukiweka ile 15,000, inapofika mwisho wa mwezi unapotengeneza zile returns zako, yani hesabu zako za kodi, ile 15,000 ambayo ulionunulia sasa unatoa na ile 15,000 ambayo umemuuzia yule mteja. Kwa hiyo hapo inakuja sifuri. Kwa hiyo kwa lugha ya kikodi hapo ni kuwa wewe hujalipa hiyo kodi, isipokuwa hiyo kodi amelipa yule aliyonunua hicho kifaa au aliyonunua hiyo feni. Kwa hiyo niliona niwaelezee, na kama kuna maswali, labda kuna wengine wanataka kuelezwa zaidi, basi unaweza ukawasiliana nami, nitajaribu kukueleza. Lakini cha msingi ni kuwa kama unafanya biashara ambayo ni kubwa, jaribu kucheki zile risiti zako za VAT unazonunulia nani. Ukishaona zimefika kwenye mamilioni, kuna threshold, kuna kima kimewekwa cha mfanya biashara ambaye anaweza kasajiliwa na kodi ya VAT. Kwa hiyo jaribu kupiga hesabu. Ukiona kile kima kilichowekwa na TRA kimefikia, jiandikisha haraka sana ili uweze kufaidika. Vinginevyo utakuwa kila siku unanunua vitu, unalipa VAT lakini hufaidiki. Naona niishie hapo. Naomba muendelee kuangalia kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali ambacho kinatangazwa siku za Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 usiku kwenye Tan Business Channel Online Television. Siku za Jumapili tuna kipindi maalum kinaitwa Simulizi za Ujasiriamali. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Asante na karibu tena. Hii ni Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.